Alright, asante sana. Basi dugu brother wapenzi watazamaji, hapa bishi moja kwa moja tena ikiwa na star moja hapa basi maridadi zaidi. Hakika tunakuja kulianza picha letu hapa basi, ni picha namba letu na wana Disney. Tunakuja kulianza picha letu style kama hii shisha. Check amanino. Hapa sasa nipo kwetu manyumbani dugu brother wapenzi watazamaji. Mas kama venye mnaita lakini najulikana kama vile Basuna. Upande hapa basi bila shaka pale wa Balsun, hapa basi kuna vita ambazo zinaendelea baina hapa basi bila shaka pale ya miji miwili ya makabila mawili wa miji miwili, makabila la wanazandunga hapa basi na kabila la wanaheriama wolele yaye. Mwanzo kabila huku zinaitachana zinaitagwa kulingana basi na pale ambapo umetoka. Kama umetoka hapa basi bila shaka pale Zandunga, hapa basi kabila yenu ni ya wanazandunga. Kuna vita ambayo inaendelea baina ya wanazandunga na wanaheriama wolele yaye. Cheki maneno ilo hapa basi bila shaka pale ni kwa planet ya Mars, ukipenda Barsoon. Barsoon ni jina la planet ya Mars shasha. Kwa hivyo vita zinamechacha zaidi na ndio hawa sasa basi bila shaka pale wanaheriam. Wanaheriam wolele yaye wakiongozwa na king wao ambaye anajulikana kama vini hapa basi bila shaka pale Sub-Zana, ama ukipenda wanazandunga. Wanazandunga nikitanze shasha. Cheki maneno baina ya wanazandunga hapa basi ambao wanaongozwa na king mfalme kwa jina la Sub-Zana, right on time wanaheriam wakakuingilia wakiongozwa hapa basi bila shaka pale na king wao kwa jina la Tardos Mosa. Watu wa ODM huyo ametukana baba, amesema baba ati ni wawana. Hey, ni uongo bora natuzi baba. Watu ODM wote wakakasirika, unatukana baba. Hata mimi nimesikia ametukana baba na sayo ni muha tumukute. Watu wote diyo huyu ndiye ametuzi baba, ati jiani polisi, ati polisi chukueni mawe. Wow, hello. Tuhepeni kwanza. There comes a time when you chilalo. There comes a time when you chilalo. Wow. Na ati wao ndiyo wanategemewa kukua ulimwengu ili hali kadhalika wametoroka. Dugu brother mpenzi mtazamaji, hatari imetangazwa. Walikuja wakajificha pahali ambapo hawawezi wakatarajiwa wamejificha, na ati wao ndiyo tegemeo la kusaidia walimwengu. Hii ni kumaanisha walimwengu wako na taabu na shida sasa. Ala, cheki silaha hapa basi upano maza, lakini kuitupa aliambiwa waterfall. Cheki